Sikutegemea kama utafanya upuuzi kama huu. Sasa nakwambia, kabla jua halijazama, mzigo utakao ulete haraka sana kwa. Sawa. Nitafanya hivyo. Saa 7 hii. Zendo kasema saa 7 nisitembee au vipi? Hapa hakuna cha saa 7, hakuna cha saa 8. Ni hapa ni kuluka na mitaa tu. Afu hamna kitu chochote ambacho kitanitokea. Kijijini hapa mimi nipanda fie nimetembea huko sehemu za watu magari nini. Ukipita njiani nini au ni kibao sembuse hapa. Napishana kuku tu ndege nini. Msiwaelewi habari zao wezi bwana, ninakanyaga tu. Yeye mzee akirudi akinikosa atajua mwenyewe. Naam. Assalamu alaikum shehe wangu. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam shehe wangu. Bwana Heri, taarifa zako nimezipata. Bwana Heri, unaenda kinyume na matakwa ya Allah. Bwana Heri, wewe una elimu kubwa sana ya dini. Una elimu kubwa sana ya dini hii. Lakini Bwana Heri, unaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Unaenda kinyume na matakwa ya Allah. Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kuwasaidia watu. Lakini wewe Bwana Heri unafanya kinyume chake. Badala ya kuwasaidia watu, unawakandamiza watu. Unaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hujachelewa. Wakati bado upo, wakati ndo huu. Wakati bado tunavuta pumzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Heri, unapaswa umrudie Mwenyezi Mungu. Unapaswa umrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Heri. Haya inshallah. Mimi naenda. Inshallah. Assalamu alaikum. Sijafuata hiyo asalamu alaykum yako. Hivi ndugu yangu unajikuta nani hasa katika kijiji hiki? Au unajikuta mwanaume upo peke yako? Aisha mimi nampenda sana. Na najua ananikataa kwa sababu ya kwako wewe. Hasa nakwambiaje? Kuanzia leo hii nikikukuta na Aisha tutajuana, ama zako ama zangu.
Kwa nini unamfuatilia huyu? Na wewe kwa nini unampa msaada wa kinafiki? Hayo kuhusu na wala hayopaswi kujua. Na kuuliza tena, kwa nini unamfuatilia huyu? Shida yangu ni kibuyu. Kibuyu kipo kwa Wandema. Na kama kibuyu kipo kwa Wandema, unafuata nini hapa? Koshe, ngoja niwahi masjidi kidogo. Mwalusamba, achana naye yule, simsikilize. Sinajua mtu mwenye yuko sawa yule. Yaani hata simuelewi kama kachanganyikiwa. Basi mimi naenda nyumbani. Sinamjua mdogo wangu yule akili zake zenyewe. Taonana baadaye. Nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu ambaye anataka kumdhuru wewe kwa kosa la kijinga kabisa. Eti nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia? Mnafiki mkubwa wewe. Yaani wewe ndo mtu ambaye ulidhuru familia yangu, afu leo unasema unataka kumpa msaada? Mpuuzi mkubwa wewe, haustahili kuwepo katika uso huu wa dunia. Mzee Zube. Mzee Zube. Nini alimchoma kisu huyo? Nilikuagiza ukaniletee nguo ya ndani ya bibi yako. Na kama ukikosa uniletee kibuyu ama ushanga. Mbona hukurudi? Bwana Elio kumbe sio mtu mzuri. Bibi ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Mjomba. Nashukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Habari yako? Sio nzuri. Nyumbani, pembeni mwa nyumba yangu, kuna mtu nimemkuta amechomwa kisu. Amekufa? Hajafa kwa sababu niliwahi kumpa huduma ya kwanza. Sasa sikia. Kwenye majambo yangu kuanzia leo nitafanya mimi mwenyewe. Kumbe wewe mnafiki eh? Mwangalie sura kavu. Tuna hata haya. Wa kiume wa kike? Wa kiume. Ni yule ambaye alishawahi kumsaidia marehemu mama. Na huyo mtu umemwona saa ngapi? Jioni. Kwa taarifa yako, huyo mtu ndio alimuua marehemu mama yako. Na mimi ndio nilomchoma kisu, nitaka afe kabisa. Sasa nashangaa umemsaidia. Inabidi uue.
Nimuue? Ndiyo, inabidi uue. Kwani umefurahia kifo cha marehemu mamako, si ndio? Kwa sababu yeye ndiye amemuua na wewe umemsaidia. Sasa inabidi twende huko huko kwako ili nikamuone. We Wandema, ndo moja hiyo hiyo. Ndio bibi, ndo moja. Mbona umechelewa au ulikuwa na babu huko? Babu ni mtoto wapi na mimi na gundu? We una gundu, ila wewe unachagua wanaume. Na ukichagua wanaume utaendelea kukaa hapa unipikie mpaka basi. Wewe mbona kijaga mzee nani cheko mpaka mwisho nalionyesha, na wenzio mbona tuseme? Wewe una wivu. Nenda kapike huko chakula, mimi njaa inaniuma. Una hakika tukiungana tutafanikiwa? Ndiyo, lazima tufanikiwe kwa sababu tukimpata Nongile, yeye ndio kila kitu. Yeye ndio mtu pekee ambaye anaweza kujigeuza kitu chochote kile, jiwe, miti, na hata pia ana uwezo wa kujigeuza huyo mzee Zube. Kwa hiyo kama tutampata, kila kitu kitakwenda sawa. Tutampata vipi Nongia ile tuungane naye? Na swala kumpata tuungana vipi, hilo jambo niache mimi, kwa kuwa Nongile kwangu haluki. Ni jambo tu la kumwita na kumwelekeza. Kama tunataka tuwe letu hili moja, yaani kikundi kimoja, hatokataa na mambo yetu yatakuwa shwari kabisa. Wewe unafanya nini hapa? Jukwaa Chilumpa, sio kwa ubaya. Nilikuwa nataka nijue tu kinachoendelea. Nini umekiona? Nimeona kila kitu kinachoendelea. Na kwa mpango wenu hamwezi kufanikiwa.
Zubeda, pole sana. Mjomba, kwani kuna nini? Anautaka yule. Sasa sikia Zubeda, tumbo langu haliko vizuri, nataka nende msalani, kwa hiyo nisubirie, sasa hivi narudi. Tatizo lako mjomba, unapenda kula vitu vya gesi. Koma wewe, mimi ni mjomba wako na sio babu yako. Nimekwambia tumbo langu linanisumbua, nataka nende msalani. Zubeda, hapa sio sehemu salama kabisa. Inatakiwa uondoke haraka iwezekanavyo. Tulia. Unaenda wapi? Naenda kwa Bwana Eli na Wandema. Mbona unautoa moyo wako vibaya? Hivi unajua kwa nini walienda kufua kile kibuyu? Inabidi ukae utafakari kabla ya kutenda. Na unajua kwa nini mjomba wako alimua marehemu mama yako? Sasa subiri. Na ndio maana nilisema nitakusaidia. Na nilikuahidi kusaidia, nitakusaidia. Na ndio maana nilikupa kile kibuyu uende ukakifukie kikakae siku 7 ili mama yako aweze kurudi. Sasa basi inabidi ukae hapa mpaka jioni ndipo uende kwenu. Unielewa? Sawa. Hivi unaniona mimi mtoto mdogo sana sijui chochote? Najua kila kitu kinachoendelea kati yako na huyo mwenzio. Tena ushukuru yule aliyeniambia ngoja. La sivyo ungejua mimi ni wakuja au wakuzaliwa. Wewe jua hivyo hivyo kwamba mimi ni adui yako. Lakini siku ambayo utakuja kujua ukweli, utakuja kuniomba msaada. Kwa heri. Zubeda, mbona nimekwenda mpaka nyumbani kwako na sijamuona mzee Zube? Usiniambie umeenda bila taarifa.
Bado haujajibu swali langu. Nimekuuliza, mbona nimekwenda mpaka nyumbani kwako na sijamwona mzee Zube? Siwezi kuwa na majibu kamili ya hayo maswali yako. Labda niende mwenyewe. Sawa. Aisha, mambo poa? Vipi? Poa. Huu mguu unauona ulikuwa anakuja kwenu. Nashukuru nilikukuta hapa. Na huku nakotoka sio njia ya kwenu, ila tuachane nayo yote. Je, Nongile nyumbani kwenu atakuwepo? Mdogo wangu Nongile nilivyoondoka nilimwacha, ila sijajua, ila sio mbaya kwa kuwa mimi naenda nyumbani, basi kaongoza. Basi sawa, haina shida, tunaweza tukaenda. Ndugu yangu Paselo, umemwona shemeji ukasema unaenda msikitini saa 5 ndugu yangu, muda msikitini kweli ndugu yangu? Hamna bwana Papenye. Si unajua shemeji yako ile, kwa nikaenda pale kidogo kwa shehe yule kutangaza na niliondoa bwana. Shehe ndio useme unaenda msikitini saa 5 ya kweli hayo? Hamna, sasa nilikuwa na waya afu nikaona tayari nisha jambo tumeongea limeisha tayari, sio mbaya. Ila sawa, nilikuwa naomba nikusindikize twende wote nyumbani kwako. Sawa, tunaweza tukaenda. Sawa. Twende ndugu yangu. Umetoka wapi? Najua umetoka kwa mpumbavu mwenzio na nilikuzuia kwenda kwake. Alafu pia unapata kiburi kwa sababu yeye yuko hai. Sasa nitamkomesha. Oho.
Kumbe kuna wageni. Karibu. Assalamu alaikum. Na umekuja wakati wa masjidi. Hivi unawezani uzi wako weka hapa kitoto unaweza kunizuia mimi? Sasa basi, nimekuja kukupa onyo. Japo mwanzo nilikuonya. Acha mazoea na dada yangu Aisha. Haya. Basi inshallah. Karibu tena. Ukija hapo utanikuta. Mwili wa baba. Lakini kichwa hakuna.